Kwa majina ni Miraj Abdullahi Kimbi, mkaazi wa Mombasa kutoka eneo la Likoni. Na ningependa kusema ya kwamba namuunga mkono Bwana Maraga 100%. Sisi kama Wakenya, haswa wa pwani, twasononeshwa kivipi rais amechukua mamlaka ya urais kama ofisi yake binafsi. Inapaswa Bwana Uhuru Kenyatta ajue ya kwamba yeye yuko kwenye kiti cha urais kwa sababu ya katiba ya Kenya. The presidency of Kenya is a constitutional office. Why I'm supporting Maraga? Ni kwa sababu Maraga hakumwandikia Rais Uhuru Kenyatta barua kama jaji wa kawaida. Yeye ameandika barua kwa sababu katiba imemwambia katika kipengele 240 na 60 ya kwamba endapo kigezo cha selusi mbili hakitapitishwa ndani ya miaka 8, basi bunge ni lazima livunjiliwe mbali. Ni aibu na nashangazwa na matamshi ya viongozi wa kina mama na viongozi wa kiume, haswa Bwana Wamalwa amekuwa akisisitiza ya kwamba Maraga anajaribu kulipiga bunge kwa kupitisha pesa kidogo. Hizi ni siasa za peni mbili. Sote tunajua ya kwamba sisi tunaongozwa na katiba. Kenya is not a banana republic. Rais amekuwa akivunja katiba. Amechukua rasilimali yetu ya pwani. SGR ameipeleka kule. Ni kinyume na katiba. Ameregea tena. Amemerge taasisi tatu, Kenya Railways, KPA na Kenya Pipeline, bila kupitia bunge. Sasa hawa wabunge ambao wanalazimishwa kukaa pale, ni nani aliwakataza kupitisha hizi selusi mbili za jinsia? Na pia bila kusahau, nataka kumwambia Bwana Moses Kuria, ni kweli jinsia ya kike si ulemavu. Na sisi tunangangana na tutangangana. Anne Waiguru hakupambana na wanawake kwenye kiti cha ugavana. Charity Ngilu hakupambana na wanawake pekee katika kiti cha ugavana. Madamu Kenya imejiandikisha katika sheria kuu za kimataifa za kulinda jinsia ya kike. Basi ni haki na ni sheria. Hatuombi, it is our constitutional right for the two-third gender rule to be passed. Let it be known that it is not about the female gender. It cuts across. You will be ashamed one day when us, the women of this noble country, we are going to take over that assembly and you'll be here crying. Maraga, uko sahihi. Uko na vijana, wanawake na wazee wa taifa hili la Kenya. Wacha bunge livunjwe. Sasa hii wanatupeleka huku wakituregesha huku ya kwamba hakuna wakati mwafaka ni vipi rais anafaa kulivunja bunge. Lakini sisi tunataka kumwambia rais, Maraga amefanya kitu cha sawa, na hizi dilly dallings na kwenda kotini kuweka court injunctions ni upuzi. Wacheni kuhangaisha wa Kenya. Vunja bunge, tuende kwenye kura.